لا بابا، لا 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 لا، أنا تيسيكا سان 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 سايدا بيدي مخفين يقوم لانغو ستوكي يجي بيدي كاشيني كازي نكونا كونا وكو ينجي نانو بندو كوان دوكلا موشافي سا سا لا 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 نوسيا موكي What's up guys, manze, welcome back to King Kax family, kama kawa, kama dawa. So guys, today I have a very interesting video on your side and a very hard video on my side, kwa sababu, leo nimeachiwa huyu mtu huyu hapa hivi. So you'll have to be a mother for the whole day, until her mother comes back. So guys, if it is your first time to see us, subscribe to our YouTube channel. We are the King Kax family, kama kawa, sema kama dawa, sema kama dawa. Guys, watch this video to the end kwa sababu itakuwa very interesting video, manze. Guys, manze, so lazima kwanza ni kama kwanza nipatie uji, uji imeachokio part. This ni nipatie uji machokio hapa hivi. Na ni baridi. Baridi. So kujia uji kwenye kuna sababu muda. So nitahave kwanza kuomba uji butu hapa. Guzi vitu sana fiti ule yapo. So nitaa tulia jango simama hapo kiketi hapo utaweza kuangalia hiyo vitu simama hapo je kitu hiki hapa ni hard to warm. So sijui ni temperature ya ngapi atakuoa hadi ya temperature ngapi chani peda ika moja kwa nini kuna finyanga hapi temperature 1.5 ama temperature guys bana nafali patia temperature ngapi juu tena staji kwe mwole kwa kupresha sinye baba unanaga mama kwa kifinyanga hapi 1.5 so guys iko nadhani uji iko fiti. Tunda kunywa uji saa. Uji uji misaki. Tunda na kunywa. We. Kijana kwa mbevu huku sana. Mbevu. Usiguze uji uji hapo. Mbevu wa kijika kima na plastik. Mbevu wa plastik. Sindio. So guys, nita have. Kwa la kumpe uji kwanza. Nikimpe uji alafu nini mwenye kiyango chinchuwe pampas sasa hiyo patungile ya mada nisikamu nisikile baba mama atakuja baba sike kama fala nini sijafanya kia sasa uji anakupelea kula hapa sana hata kula vidole uji hapa hapa. So ukorogale kwanza uji yake vizuri. Sasa uji unakunyonga uji na stories. Ukimpa hivyo uji kenyeji atakunywa hivyo ndo naanga. So nikupita nikupita kani moto. Ni moto wacha nikupeshepeshe na kwa. Nikupeshepeshe uji. Sindio? Ayo keti apa? Ayo tu kita saling mianga. Ayo.
Guys, I was telling this is the hardest part. Sadness is just you living in a safe time. So guys, nadhani sasa hii uji imepoa. Imepoa. Na kunywa uji baba. Kunywa Dennis kunywa uji. Kunywa. Kunywa tamu. Si kunywa uji. Nikuwekea hapa. Sukunya uji jango. Baba, kunywa uji. Usimama hapo. Kunywa uji twende uji. Una kunywa uji jambo kumi. Hebu kunywa uji kings kwa dakika moja. Jana amekataa kunywa uji. Sasa sijui nifanye nini. Baba, utakunywa uji? Kunywa uji. Tuende mbali. Unataka sukari? Unataka sukari? Iko wapi? So guys, huyu mse sasa sijui anakunywa uji aje kunywa. Mimi amenishinda, sijui nimfanyie sasa aje bana. Baba, kunywa uji kidogo tuende. Eh? Unashinda njaa? Eh? Basi anja. Nasikia njaa. Ufanye hivi kwa nasikia njaa. Nasikia njaa. Nasukunywa uji basi. So guys, huyu sasa atakunywa uji senye atataka masaa yake. Kwa sina vingine. Si ndio buda? Atataka kwenda kucheza. Sasa hata mimi namwachilia tu aende. Ukisikia ndio utakaa, si ndio? Bye. Bye. Mtani uji yake mpaka ile saa yeye mwenyewe atakuja kukunywa. Sasa sijui sasa kama hii uji itakuwa tena maji vinue mix nikaweka vijiko ndivyo itakuwa maji. So ndio hapo kile chako hapa. Sasa mama yake atakuja anampea maji, sikia njaa yeye mwenyewe atakuja kuuza. Sina vingine sasa, niende nijaribu kumchange pampers nimekata chenjika. Sijui kama pia atakula kichwa. Sijui sasa kinikula kichwa na kuna siku ngumu, lakini nikimchange manguo. So guys, mbona wewe ni kazi ngumu kupea mtu hii uji? Anonu anonu mandi. Kwa asi wetu heshima. So, uje tuwene tuwene. Kama atakuja, atachinjika pampas. Uje baba. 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 Bala. Kama jika jolea? Kama koja wapi? Pane chini. Guys, manzi yan. Nenda kumchinji pampas asha kojoa. So, sasa juu kwa nenda hapa. Panguze mkojo yake. Kitu chupa kia. Kwa mama hii. Ndio sakana yeye. Na kuonesha pampa saa hii sawa. Mimi ushike ndipo amuzie. Shika hapa. Kuja shika hapa. Shika hapo. Ndio. Leo kwa mkojo. Hapa ndani. Asimama hapo. Shika hapo kwa hivi. Ushikoje tena chini. Sio mkojo. Kinsi. Kinsi. Sio mkojo. Ndiye pampa saa. Usipo. Na mimi ndio ndio. Nguo umekojolea. Guys, sasa lazima ni mchange hizi nguo tena. Sasa kazi inakuja hapa kukubalisha pampas bana. Sasa ile badilisho. Saidi ya mbele na nyuma ndio sijui hiki. Basi na nani anaweza kumbuka ndani. Saidi ya mbele hii pampas ndio sasa inanikula kichwa. Kama nani ya wapi. Nekawa dhani kapapu na katika. So, ya mbele, nyuma mbele ni wapi. Nyuma mbele. Hizi blood, hizi vitu ni kato zinakumoloko nyuma. So, nita hawa kumutuwa hii. Haba, nisikose upupu sawa. Nisikose upupu. Kisata kipupu, utaribu mambo. Utaribu mambo. Sasa,
mama tu poa. And I'm a good mother, I'm a good parent. Guys, hapa ndio kizungu mkuti, but nadhani tu niko tu bie, niko fit gojea. Si goje. Mbona kufunga vibaya? Vibaya. Na kugonga stingi vibaya, acha kunichomea bana. Basi mama, nakupenda pia. Uko poa? Poa. Gojea sana kuacha tu. Nataka square. Na unataka kunywa uji? Unafanyanga mjanja sana, si ndio? Mjanja. Wewe ni mjanja? Kule pale. Tunaweza kuweza gojea. Kuweza sana. Kuwa hapo. Wewe tuza. Alafu sasa wewe ndio ucheze na Leon. Ndio. Ucheze na Leon, si ndio? Ndio. Ukisikia njaa, manzi nimekaa na mtu like 2 hours hivi ama 3 hours na sasa hii sofa nimeteseka. Hii sijateseka na niko fit bado. Kitu kime nishinda ni kumpe uji peke yake, si ndio? Uji. Ni usikie njaa. Wewe ukisikia tu njaa, kuja niambie sawa. Nikija kuja kwa leo sasa. Na kuvenda pia. Kama. Hasa lazima zio simame. Sasa kiti simama hapo. Si lazima uketi. Simama bali sio tabuda. Ndio asuka tu kwa hata kusumbua na mzae. Mwambie sweta. Wai. Buda hata naanguka. Wapi? Sema woi. Woi. Sema woi. So guys, I think he's good now. Sado kisikia kukubu baba. Kukubu kisikia kujo kujo. Ucheze? Tuonana. Shuka. Mishike njia sasa. So guys, nadhani mmemvalisha pampas poa. Nadhani kulingana mimi yako fiti yako bie. Bye. Enda sasa ucheze. Bye. So guys, mwona venye meku hectic kumshugulikia. Sijika kuna kitu ingine mbaki nimfanyie. Nimevalisha pampas, nimempea uji amekataa. Ah, nisikia kulala, juna jana naenda kucheza huko. Atacheza cheza hapo chini ama kaya watch cartoon. Mama ni mtu cartoon. Watch cartoon. Tena ni nadharia kwa sofa. Mama ni mpe sukari akiti kikula. Kimo mama yake kuja anaweza ni mada wewe. Jipia mimi nataka kuwatch na haja tutasumbua na yeye. Sasa kienda kanga. Guys, mtu yule mjanja sana tena mbona nikimpe sukari atakula. Baba, usiseme nilikupa sukari sasa. Ya dole. Keti hapo. Juni sukari sasa, keti hapo. Keti. Kile ni kuleta sukari. Guys, mtu yule nikimpe sukari atakula vizuri sana. Lakini nikimpe uji. Ndio ile. Hata anajua kwenye niko. Iko wapi? Niki hapa. Kwanza sukari anajua kula vizuri sana. Tena proper. Na kula sukari. Na mapa ndio kuja kwenye mada hapa. So guys, kukaona mbona imekuwa so hectic. So jumla nataka kuwatch na nikipenzi vitu vile nikata kuja kwenye kina. Ni gani nitamekana busy. Juu sasa sukari lazima ni watch nini. Na lazima ni shughuli nyingi mtandao nifanye 1-2-1-2. Okay. Hezi kula kitu iko yamishi na kulanga vitu ziko solidarity, yani vitu ngumu ngumu. Kitu yamishi ngumu sana mbona kikula. Ile kitu iko solid kama sukari. Mbona ngumu. So guys, thank you very much for watching. Mbona venye kupe mtu hii imekuwa hectic. Sasa ina jibamba na sukari hapa, lakini najua mama yake ikikuja itakuwa hectic. Na najua ataanza kusiakula tena ni mbebe. Lakini ya guys, thank you very much for watching. Kama raka kwanza kutuona, please subscribe to our YouTube channel. We are the King Kax family. Kama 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 dawa mwanzi.